Jamani, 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 jamani. Mama, mama, mama. Mama uyo, mama, mama, mimi, mama, mama, mimi, mam. Nawapenda o, mama, mama, mimi, mam. Nawapenda o, mama, mimi, mama. Nyonyesheni o, maupendo wenu, mama. Sheni o, mama, upendo wenu, mama. Subscribe we, mama, mama, u. Mama channel yangu we, mama, mama, u. Mama Rone Jemo, mama, mama, u, mama. Eke mimpu chenge o, mama, mama, u, yo, mama. Mama, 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 mimi, mama, mama, mimi, mama, mama, mimi, mama. Nawapenda o. Mama, mimi, mama. Sina kinyongo, mama, mama, mimi, mama. Penda, oh, jamani, please, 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 subscribe to my YouTube channel, Rone Jemo, aka Membu Chenge. And please don't forget to hit the notification bell. The notification bell. Belt is in Fanadi Asubuhi. Nataka kuongea kuhusu binadamu, yani mtu. Sisi watu, manake kuna watu, kuna mtu, kuna watu, kuna vijitu, mijitu, na jijitu. Sasa wewe uangukia wapi? Wewe ni mtu? Manako kiwa mtu una utu. Na ukiwa mtu una utu, mini kama una utu, mini wewe ni mwingi wa msamaha. Wewe ni mtu ambaye uwezo kambeba mtu aina yoyote. Wewe ni mtu ambaye unaweza kuishi na mtu yoyote. Awe mbaya, awe mzuri, awe mrefu, awe mfupi, awe mweusi. Wewe unaweza kuishi na mtu yoyote. Mtu aina yoyote. Unaweza kubeba binadamu yoyote. Ambapo kupata mtu ni ngumu sana. Kupata mtu aliyojawa na utu, ambaye ni mwingi wa msamaha, mwenye mapenzi tele, ni kidogo sana. Binadamu wengi ni watu waliojawa na mengi, wamebeba mengi, wamebeba mizigo mengi ya watu, wanaoishi na watu sio kiutu, wanaishi na watu kwa ubaya, kwa dhulma, kwa kupigana, kwa kuteta, kwa kusengenyana, kwa mabaya yote, kwa fikra mbaya mbaya, kwa kupiga wenzao vita, kwa kutetesha wenzao vita, kwa kufitinisha wenzi wao, kwa kugonganisha na wenzi wao, ambao ni watu waliojawa na mambo mengi tofauti. Na kuna vijitu, ambapo vijitu vidimambo yao tu, vijitu vidimambo vidogo vidogo, vijitu vidogo vidogo, yani vinafanya vijitu, yani mambo ya kijinga kijinga tu, yani ni watu tu hapo tu, hawaeleweki, duniani hawako na mbinguni hawajafika. Ni vijitu tu, yani havieleweki, vipo. Na vijitu kama vile huwa havisumbui watu, haviudhi watu, havisemeshi watu, lakini vipo tu, yani vijitu vile. Na kuna mijitu. Mijitu ni ile mijitu ambayo haina utu, na wala hawafikirii watu, na hata kikutana na vijitu pia hawajali. Ambao mijitu kama ile inaweza kutoa roho. Mijitu kama ile inaweza kuendea kwa waganga. Mijitu kama ile inaweza kukupiga vita. Mijitu kama ile, yani saa zote dhulma. Saa zote azua, kizua. Yani saa zote yeye wo. Ile ni mijitu, manake haina roho. Wamefilisika kiroho. Wanaofikiria ni mabaya. Wanawazia wenzio mabaya, yani wakikutana na watu na mtu na vijitu, yani wale wanakuwa ni maadui zao. Sasa katika hao watu
watu, vijitu na wajitu, wote ni binadamu wa Mwenyezi Mungu. And imagine Mungu hana hasira na. Mungu wetu ni mwaminifu. Yani Mungu anawavumilia ajabu. Kwa mambo yenu, kwa matendo yenu, kwa vitu mnavyofanyia binadamu wenzenu. Yani sote tungeweza kujaribu kuwa watu, kuwa, yani tungejaribu kusio not kuwa watu, tungejaribu tukawa ukawa mtu we mwenyewe, mwenye utu, mwenye kujawa na imani, msamaha, huruma. Dunia ingekuwa maridhia. Lakini binadamu wengi ni watu na mijitu. Vijitu havitusumbui, tumejawa na ubaya. Hatuna misamaha, hatupendani. Ni watu tupo, hatueleweki kabisa. Na yule kanifanya hivi, nitamuonyesha. Mungu angekuwa na hasira, wewe, mimi na wengine hatungekuwa. Siwezi sema tujifunze kuwa uwe mtu ama tuwe watu, lakini tujifunze tuwe na utu kidogo. Tuwe tunaweza kufikiria vitu tukijua sisi ni binadamu tuliokuja na uwezo na tulionao umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Unapomjua Mwenyezi Mungu, unapojua kuna Mungu, huwezi kuwa jitu. Utakuwa tu katika watu ambao, yani watu huwa, yani watu wapo, lakini unapokuwa katika watu unachagua kuwa mtu mwenye utu, then yani kila kitu kitakwenda sawa, yani kila kitu kitakuwa uzuri. Lakini sisi tumeumbwa tofauti sana. Mimi siwezi sema kama mimi ni mtu ama niko katika watu, lakini mimi najua ni binadamu mwingi wa imani sana. Walionizunguka wananijua. Na ni binadamu mwenye hasira nyingi sana, manake mimi binadamu nimeumbwa kwa udongo. Lakini ni binadamu ninayekasirika, yani nikikasirika sana dakika mbili. Mbili. Mwingi wa msamaha, nasamehe sana. Sana. Lakini sisahau. Sasa kama wewe ni binadamu hausahau, then wewe upo katika watu. Hey. Kumpata mtu ni ngumu, lakini kutupata sisi watu ni wengi. Tujifunzisheni kuwa na utu. Tukijua sisi tupo tu, yani katika stage tunangojea. Hii dunia tunapita. Sambazeni upendo. Wapendeni watu. Wapendeni watu. Na kuomba wewe unayetazama clip hii, naomba ushare clip hii, naomba ucomment clip hii, naomba usubscribe kwenye YouTube channel yangu Ronet Jemo aka Mbucheni Live. Nina mengi ya sisi kama binadamu yanayotukumba sisi binadamu. Tunataka tuongee sisi kama watu, kama tunaweza kuwa na utu, eh? Manake sisi ni watu. Unapokuwa wewe pekee, wewe ni mtu, lakini wewe mtu utu unao? Kuuliza, utu unao? Utu unao? Nawapenda sana, na Mungu awabariki, Mungu awawezeshe, Mungu awafungulie mipaka yenu, na Mungu aingililie katikati sisi binadamu wake, atujaze na utu. Tuwe ni watu wa Mwenyezi Mungu, tuwe ni watu wa Mwenyezi Mungu tuliojawa na utu ndani yetu.
ili tutimie, ili wewe utimie kuwa mtu na mimi nitimie kuwa mtu. Nawapenda sana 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 sana. Please, bila kunafikia, najua wengi mnaangalia na msubscribe, lakini naomba msubscribe. Manake unapo share video, unapo subscribe, unajifunza mawili matatu. Wewe hujui kila kitu, mimi sijui kila kitu. Kwa hivyo tunajifunza kupitia wenzi wetu. Wewe unajifunza kutoka kwangu na mimi najifunza kutoka kwako. Muwe na mchana mwema, muwe na wakati mwema, muwe na mwaka mpya mwema, na tuzidi kuombeana. Bye, Muslim. Ping.